tangu ilipoanzishwa. Lakini mabadiliko haya ya usasa, innovations katika huduma na utendaji mzuri unaotia moyo ulianza takriban miaka 6 iliyopita. Katika kipindi hicho tumeweza kufanya mambo makuu yafuatayo. Moja ni katika ubunifu wa kuhudumia Watanzania. Benki yetu focus yake ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anayetaka kupata huduma za kibenki anazipata kwa gharama iliyo nafuu. Kiingereza tunasema we are a bank targeting the bottom of the pyramid in order to address financial inclusion in Tanzania. Na mgeni rasmi, bado sehemu ndogo sana ya Watanzania wanatumia huduma za kibenki. Ni 14% tu ya Watanzania ndio wana account benki. Na ukiadi M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, namba zina improve mpaka 55%. Lakini kwa kweli bado utumiaji wa huduma za kibenki uko chini katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo taasisi yetu ni benki ambayo inaamini kila Mtanzania ili aweze kupiga vita umaskini lazima atumie huduma za kibenki. Kwanza aweze kufungua akaunti na kuweka akiba, lakini la pili ambalo ni muhimu sana, lazima Watanzania wakope ili kuweza kuimprove biashara zao na kuimprove maisha yao ya kawaida.